sisi tulichagua serikali ya UDA haijatimiza, na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa, mimi ni mtu wa UDA na sibanduki kusema hivyo, na siogopi kusema hivyo kwa sababu mimi nilichagua serikali, na wakati tulichagua serikali ilitudanganya, ikasema itafanya, itatenda, imeishi tu kusema hivyo. Sisi tumekojea zaidi ya miaka 5, miaka 3, miaka 2, hata hatujui hata kama itakuja kutusaidia. Mimi nataka niseme hivi kwa wale ambao wananisikiza hapa, kila mtu hapa anaona kama yeye, kila mtu anapinga serikali hapa. Mimi sitapinga serikali na sitasema serikali ni mzuri. Kitu ya kwanza, serikali imetudanganya. Ya pili, wale ambao tulikuwa tumeona watatusaidia kama wabunge wetu wote wa Nakuru County wote wamevote yes kwa hii financial bill. Sisi tunataka kusema hivi, kama wewe ni mbunge na uko umetoka katika Nakuru County, ukianzia kutoka Bahati mpaka Njoro kila mahali, kama ulivote yes 2027 utaenda nyumbani. Hiyo si tafadhali. Ya pili, wale ambao walivote yes kwa hii Kenya yetu, tunataka tuwaambie hivi, hamna utu kwa Wakenya. Kila kitu umeongeza, hakuna kitu yoyote saa hii haiko bei, kila bei iko juu, mpaka kiberiti, mpaka tropical, kila kitu. Na hii pesa, wakati mnarokota hii pesa yote, hatuoni kazi inafanya. Ya pili, tunaona mambo mingi sana saa hii haitendeki. Ile vitu yote Uhuru aliacha yote imesimama, na pesa bado mnaendelea kurokota. Sisi tunasema hivi, kama mimi nikuwa mtu wa UDA hapa Nakuru County, kwa muda mwaka tumwapatia mwaka moja, mwetuondoa kwa bunge ya Nakuru, na tukae tukijuaga hatuna mbunge yeyote Nakuru County mwenye anaweza tawala hii Kenya. Sisi tunataka kusema hivi, vijana wote ambao wataandamana kesho, tuko pamoja, na hata mimi nikiwa mtu wa UDA nitakuwa mstari ya kwanza kuandamana hii Nakuru, kwa sababu tumeona hata gavana yetu hakuna kitu anafanya, ili watu wote wajue kwamba Kenya si ya mtu mmoja. Tunataka tujue Kenya si ya William Ruto, hata kama ni nilimchagua, Kenya si ya William Ruto. Kenya ni ya Wakenya na Kenya ni ya Mungu. Hata kama William Ruto hatakufikia kwa sasa, usikie sauti yetu wakati sisi vijana tunapiga nduru hapa. Wale vijana wote ambao wameumia kwa hii maandamano, tunataka serikali wasaidie, na si tafadhali. Sisi tunaumia, hata kama vijana wako mbali, sisi kama vijana wa hii Kenya tunaumia sana tukiona vijana wetu wanapigwa bure. Hiyo vijana hawajaiba mtu, hawa vijana hawajapora mtu yoyote, hawajapiga mtu ya maandamano ya amani. Hakuna kiongozi amesimama kwa hii maandamano akisema atasimama na maandamano. Kila mtu, kila Mkenya yote ako kwa hii Kenya amesimama kuona venye maisha inaenda. Sisi hatuna haja na Kenya hii, hatuna haja na William Ruto tena. Mtu ya maana tuko na haja na yeye ni Rigathi Gachagua, ambaye tunaona anajaribu kutetea Wakenya kidogo. Ya pili, nataka kuingia Mount Kenya. Mimi ni kijana wa Mount Kenya na mimi ni Mkikuyu, na nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua, Gathoni wa Mshomba, tunaomba serikali iwasikize. Hao ni watu wako na maono kwa Wakenya, na tunasimama na one man, one vote, one shillings. Asante sana, Mungu awabariki.